Non è critica. Ναι. Σε το έκανα μαζί. Σε έκανα μαζί. Τσούπα. Oh, easy. Oh, that's not broken. Blue, blue, bro. It's a blue team buyer. It's a purple. Yeah, me too. Ila jina pal. Wanataka pink. Blue baba, blue baba boys, kwera. Pink ni aosi. Ai tombo eh. Ah tombo. Ndio papo ni. Wanje ni kana kana. Papo ni baba blue. Ai. Hey. What? Oh, no, no. Whoa. Uone iko 795 dogo. Hii mmtosha vizuri sana hata hiyo strap nyuma. Okay, strap. Ni pesa ngapi? 200. Hai. 150 cash. Later 150. Bono 150 chiro. Ah. Hiyo atuna ataki kupage. Inakuwa mchana. Ah, pera viato, quando o presidente. Não, me, se toque o pagem, tá só. É aí ainda é na size. Bem aí ainda na size, even do. Ainda na size. É a estratégia que o povo usa viato. Asa fazer aí, só, tudo bem. Só se não fizer. Ainda bem, $150. Vem cá. Mim na saída que a saída. Vem cá. Minha vida. Atenene. Kama tunanunua ya Temas 150. Ah. 180. Pe 30 ya tupe. 180. Nikuje nikuongeleshe. Unaona sijasema. Si hivyo? Na ujia mama, sijasema 100, nimesema 150. Ayesi, nikikwambia iwezi kwa sababu. Inena na saizi. Meshukuru, karibu tena. Pole. Chepto? Give me a favor. Selfish? Attack it, attack it. I'm